Toto, anashinda akilia. Mimi atagonga wewe. Atagonga wewe panga kichwa. Hebu lia. Mama wangu ameniacha kazi ngumu hapa. Kazi ni kubeba watoto hapa. Hii nilioa vivi na gani? Na kwa asubuhi hapa ndio umelima hapa. Ah, mimi amevaa nini? Hapa ndio umelima hapa. Unajua ameumiza mimi na mtoto wangu. Mwenyewe utampea hata chakula? Utaniumiza vile amegonga mimi. Sio unaona vile amegonga mimi. Mtoto unalima hapa. Mtoto amepotea chakula. Umempea chakula gani na mtoto ako njaa? Mimi nafanya kazi. Sasa anataka afike mimi mtoto. Mimi nataka kilia na wapi? Huko kwa stage nikishuka gari. Eh? Avana. Mtoto analia kumbe unachapa mtoto. Mimi nakwacha vile mzozo. Ana sasa hivi umempembeleza amenyamaza. Angalia vile ameumia mimi. Amegonga yeye. Na bado sijakuumiza. Sijakuumiza bado. Asikuonge mimi. Sijakuumiza. Unajua ndasa kunyang'anya hiyo panga na nikukata nao. Wacha apatie mtoto chakula kule kwanza. Hakuna chakula nampea sasa hivi usamchapa. Usachapa mtoto. Mimi nachapa. Baka nasikia huko kwa stage mtoto akilia. Mjinga hii niwe kuchapa. Umechapa yeye. Umechapa mtoto. Wewe niwe kuchapa wewe. Unajua Masai ni Masai. Sijui ni mbona nikolewa ni na Masai. Wewe Masai wewe. Sijui mbona nikolewa na Masai mimi. Mtoto wangu nikulia tu kila saa. Kulialia tu. Kasi yako nikuchapa mtoto. Hata wewe simpea chakula. Sasa kwa mimi. Wewe simpea chakula mtoto. Hebu weka huyo mtoto chini. Weka mtoto, weka mtoto chini alale. Weka mtoto chini alale urudi kwa samba. Mimi naingia kwa samba. Rudi kwa samba. Siwaje nirudi basi. Rudi kwa samba ama nikuumize. Masai. Masai, wewe ni mtoto wangu. Wacha, sikia kwambia, acha kuvumia mimi. Ameweka kwa hospitali leo, na anaona vile ameumiza mimi. Sitakuumiza? Nitakata hiyo mapua nikate yote. Mimi atafanya kazi. Mimi atafanya kazi. Ng'ombe sinakungoja. Sambe nakungoja. Hakuna hata chakula umepikia mtoto. Wewe ni masiwa watu wewe. Sasa nimesema atafanya kazi. Kasi yako ni kuingia huko na kukunywa masiwa. Huwezi kumbuka kama mtoto anakula. Ukitoka huko kama umesiba na masiwa yako, unagonga mtoto. Acha tafadhali jamani. Wewe unajua mimi ni mkisi? Kwani uko mkisi? Mbona uko mkisi? Masai. Masai. Sasa ndio wapi? Ulio mkisi, nataka ujue mkisi ni nani. Utajua mkisi ni nani. Nakwambia mkisi.